Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid, leo ni tarehe 28 April mwaka 2022 ambao mwafiki tarehe 27 Ramadhan 1443. Nimebidi nitoe kanda nyingine kuwa kama tulivyosema, kwanza watu wapige picha mambo ya mwezi, ile challenge ya kupiga mwezi wa tarehe 30 ya waliofuata Saudia na ulimwengu. Tukasema kuwa wapige picha watapata shilingi 30,000, lakini kuna ndugu zetu wakashauri, wakasema kuwa itakuwa ni vigumu kuthibitisha hayo na kuna watu wengi walaghai warongo, kwa hivyo ni bora tutoe namba yetu, na nitatoa namba yangu katika hii kanda, munipigie labda kwa WhatsApp ama kwa Botim, watu wanipigie video, live video, wanionyeshe mwezi ndio hii, na inshallah tutawatumia pesa. Kwa hivyo watu watumie namba ambayo nitakayotoa hapa, hii ni kuonesha kuwa tuko wazi kabisa na tumejitolea mpaka mwisho kuhakikisha kuwa hoja imesimama inshallah, kwa sababu mwezi wa tarehe 30, miaka mingi watu wanakwenda wakifikamisha 30 hawaangalii mwezi tena, wanangoja siku ya pili, wanaambia watu mwezi mkubwa wa juzi wa siku mbili, iweje mwezi wa tarehe 30 yenu haionekani? Tokeeni mupige picha, na kila mkereketu atumiwe hino kanda ili hoja isimame. Ndugu zangu, tunataka kusimamisha hoja ya kuwa mwezi wa tarehe 30 haitafutwi, lazima iwe ni mkubwa, ionekane na kila mtu, au la sivyo mjue kuwa mnaingia katika miezi ya ibada kimakosa. Kwa hivyo sambazeni kwa kila mtu ili tusimamishe hoja. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.